Wanafunzi wangu wanafanya kazi kwa bidii na watu wenye hekima. Zaidi ya chochote wanapenda sana kuja shuleni. Mimi nafundisha somo la hisabati na sayansi kwa darasa la sita. Elimu ni ufunguo wangu kwa mambo yote. Natumia FreeBASICS kuleta uhai kwenye vipindi vyangu. Naweza kupata maelezo mapana zaidi bila gharama ya bando. Kufanya wanafunzi wangu wavutiwe na kile ninachokifundisha, ni lazima niende zaidi ya licho kwenye kitabu. Ukipata elimu umeshafunguliwa kwa kila kitu ulimwenguni.